Asante sana. Mimi nitaongea kwa kifupi sana. Haya, mnataka mnijue jina langu? Mimi naitwa Sheikh Earthquake Mudavadi. Haya, kwanza nataka nimtambue Sheikh Hasla, Sheikh Chief Hasla, Mheshimiwa Deputy President William Ruto na Madam Rachel ambaye wametualika kwao siku ya leo ili tuwe na nafasi ya kujivunia Uislamu. Tunajivunia Uislamu kupitia kwa sherehe ya leo na pia kwa sherehe zingine, na pia vile imeandikwa katika katiba yetu kwamba ni lazima tuheshimu uhuru wa kuabudu. Sisi tunataka tudhibitishe kwamba tutatii sheria na tutatii mwanzoni kabisa Mwenyezi Mungu, ili yale yote ambayo tutakuwa tukifanya, tukitenda. Na mnisikize vizuri, kwa sababu nikisema yale tutakuwa tukifanya, kwa sababu mimi na imani kwamba kupitia kwa Mwenyezi Mungu Allah tutapata ushindi tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu. Yangu ni mawili matatu, alafu nimwalike mwenyeji wetu. Kwanza tumezungumzia kuhusu uaminifu na hali ya kuwa na umadili ama integrity, na tunasimama hapa kwa sababu pia nyinyi Waislamu mkifuata historia ya Kenya ya kisiasa, miaka michache iliyopita pia na nyinyi mlikuwa na mkataba na MOU. Wakati huo ulikuwa ukisukumwa sana na NAMLEF. Kweli ama uongo? Si kulikuwa na MOU kati ya Waislamu na jamaa wengine kule Azimio? Nini ilifanyika kwa huo mkataba? Nini ilifanyika? Waliwarusha, sivyo? Haya, sisi tukapata kionjo kule NASA, na Ruto amepata kionjo kwa ile Uhuru Ruto ile ingine. Kwa hivyo sisi tunasimama hapa tukisema ikiwa tunataka tubadilishe siasa ya Kenya na maisha yetu, ni lazima yale ambayo tunasema, ikiwa yatawekwa kwa mkataba ama ikiwa yatasemwa hadharani mbele ya Wakenya na pia mbele ya Mwenyezi Mungu, ni lazima tuyaheshimu na tutekeleze. Ombi langu la pili ni kwamba sisi wote, nyinyi mkiwemo, sisi tukiwemo, nadhani tumepita kiwango fulani. Matope yote wamerusha kwa Ruto yameyeyuka. Hakuna haja tuzungumzie sana yale. Sasa kile tunataka tuzungumuze ni kwamba tunaelekea wapi. Tunataka biashara ya Wakenya wote inawiri, akiwa Muislamu, asipokuwa Muislamu. Tunataka wakati wanafanya vetting, vile Duala alisema hapa, tusiwe na Waislamu wakiwa profiled. Wacha kuprofile watu kwa kidini ikiwa wanataka kupata passports. Sidhani muhalifu ameandika dini yake kwa kichwa hapa mbele.
ataweza kuwa mhalifu wa Kikristo, anaweza kuwa mhalifu wa Kiislamu, anaweza kuwa mhalifu wa wale atheists, lakini hawaandiki hapa mbele. Kwa hivyo tusiweke profile ya watu kulingana na dini. Kuna vyombo vya kupeleleza mhalifu ni nani, vitumike kwa njia ya kisheria na kikatiba, lakini tuwache kubagua watu kwa sababu ya dini. Tunataka uchumi wetu ubadilike. Madeni yetu ni mazito. Mazito sana, ndugu na dada. Hata kionjo mmepata juzi kuhusu ukosefu wa petroli katika petrol stations zetu. Hiyo ilikuwa kionjo. It was a consequence of a bigger problem. Madeni yetu yatatuumiza, na ukweli wa mambo, sisi ni lazima tuweke serikali ambayo itashughulikia kwa kikamilifu kupigana na hizo shida, kwa sababu madeni yakienda juu, ushuru unapanda, na shortcut ya kupata pahali pa kulipa hayo madeni ni kulenga mafuta, kulenga bidhaa za kawaida za wananchi. It becomes the easy target for revenue for a government that has a terrible appetite for debt and wastage. Kwa hivyo tunawasihi sasa tuanze kupanga vile tutaenda mbele. Jambo lingine, Weta amezungumza kuhusu hatupangwingwi. Nimeona hapa msomi, wakili ambaye ni shujaa sana, Abdul Nasir. Sasa niliona mtu mwingine akisema kwamba hata kusema linda kura ni kinyume ya kikatiba. Sasa mimi nauliza, wakati mtu anateua agent katika polling station, sasa labda mimi ni mjinga, lakini niambie, kazi ya agent kwa polling station ni kufanya nini? Hiyo ndio terms of reference ya agent. Sasa hata kulinda kura imekuwa mzaha katika Kenya hii. Mambo kama haya ndio tunashangaa, tunaelekea wapi? Wale ambao wamekosa njia wanatafuta mbinu zozote kuharibu. Kwa hivyo sisi kama Wakenya, na nyinyi Waislamu mkiwemo, na ukweli wa mambo ni kwamba kwa kijiografia, kwa upana wa jiografia, eneo ambazo Waislamu wanaishi kwa wingi ni pana zaidi. Huge territory. Kulinda kura huko sio rahisi. Kwa hivyo mimi nawaomba mulinde kura. Mulinde kura kwa sababu tarehe 9 hatutaki kusikia Chief Hasla ana shida. Tunaelewana? Hili ni ombi, hata sisi tutalinda. Lakini kila Mkenya ambaye anataka haki katika Kenya yetu kwa kidemokrasia, IEBC ikifanya kazi yake vizuri, ni kwamba tulinde kura, ndio haki yetu iwe sawa. Ndugu, nadhani nimezungumza ya kutosha. Now, there's a group of Kenyans who are called undecided. Yani hajaamua. Undecided. Undecided. Saa zingine hata opinion poll ikifanywa, unaona kwamba huyu Mkenya ambaye ni undecided, opinion ni wengi kushinda yule yuko decided. I want to ask you now, if you are undecided, can you raise your hand?
If you are undecided, can you raise your hand? Kwa hivyo ni juhudi letu sisi sote. Let us go and look for those undecided, because that is where the mischief will come. Itatoka pale. Kwa hivyo mimi nawasihi tu tutafute wale undecided. Na ukweli wa mambo, undecided ni wale wanaitwa sijui middle class. Wale wanakaa wanangoja waone upepo uko vipi. Mmesikia nikisema kwamba Uhuru ameshika remote. Anafinya left, jamaa anaenda left. Anafinya right, anaenda right. Anafinya pause, anaweka pause. Anaweka sleep, anaweka sleep. Sasa hatutaki afinye remote ya undecided. Tunaelewana? Na ameshika remote upande ule mwingine, na tunaona hata Nairobi sasa Uhuru alikuwa ameshika remote moja ya huyu jamaa wa Azimio, lakini sasa tumeona ameshika remote nyingine ya Nairobi. Sasa anaanza kucheza karata, ni gani atafinya. My friends, let us not be undecided. Let us hunt for those who are undecided and bring them on board, because that is what is going to make the difference. And we want a decisive victory. Ladies and gentlemen, a decisive victory. Hatutaki mapetition. Tumechoka na mapetition. We want a decisive victory. A decisive victory kama ile ya Zambia. Hata wakiwa na deep state, hata huyo president akishika remote control yake, alishindwa kufinya kwa sababu wapigaji kura wa Zambia walimunyang'anya hiyo remote. Sisi tunyang'anya huyu jamaa remote yake. Tupigie Kenya kura, Kenya kwanza, na Chief Hustler aje hapa atueleze yeye yuko namna gani. Ndugu Deputy President, karibu bwana Chief Hustler. Ama ni Sheikh Hustler. Asante sana. Shukrani. Viongozi wote wenzangu, Mheshimiwa Musalia, Mheshimiwa Weta.